bus then we take this changcha and Acha nichukue fursa huu niwasalimie wakubwa wafanyakazi wenzangu na kabla sijaendelea kwa majina yangu naitwa Savania Arab Soy Putinda Tapchai Mchunacha So we need someone who can take care of these people and health care of these people. Even sometimes you can fall sick, but nobody can volunteer to to take. What can I say? you forget is the NCRN of yourself. So we need this management to do something about it. We need somebody to be under care of these people. So somebody to work it. Thank you very much. Kwa kutoa asubuhi mpaka saa 9. Sina mpaka saa kwa saa 7. Na maneno ya pili. Ni kazi ambayo tunataka. Sina mpaka saa 9. Kutoka saa ngapi? Kutoka saa 1. Kutoka saa 1. Kutoka saa 2. Hakuna hiyo. Na sita tena ni pesa na kama mwezi tatu bila kupia sisi. Hiyo sita ni sahihi. Hata hiyo hata na pia wote. Kwa nao mama. Na sita gine, sina taka wa vijana yetu. Ika kwa karibu. Sababu ya vijana wengi, natoka hivi, na antika watu kutoka hivi, hakuna mtu hapa. Sina taka hiyo saidi. Wacha nichukue nafasi hii, niwasalimie mjambo. Amjambo tena. Karibuni wageni wetu eneo hili. Majina ni Kikirui Mwalimu, ndio huyu sasa. Namba ya simu nitakuja kukupea nikimaliza kuongea. Sitachukua muda. Bwana DC, bwana SCC, madam SCC, OCS na maofisa wote wa serikali ambao wako hapa. Wacha ni wasalimie kwa heshima na niwakaribishe eneo letu. Asante kwa kuitikia mwito kwa kuja kusikia shida za watu wetu. Mimi ni jirani, mimi si mfanyikazi. Na kwa kweli tumekuwa na shida. Na shida mingi ambazo tumekuwa nazo waliotangulia kuongea wamesema. Na tulikuwa tumeelewana tusirudie. So I will not be repeating, I'll just be polishing them, ndio muelewe vizuri. Watu wetu wako na shida ya lugha na wako na shida ya pesa pia. Na shida mingi sana. Bas. Kwanza kabisa I will stand firmly on welfare. I think shida kubwa kuliko yote ni welfare kwa sababu watu wetu wanafanya kazi bila kuwa na mtu ambaye anaangalia maslahi yao. Maslahi ikiwa kulipwa kwa wakati, kuangaliwa wakati wako na shida kama ya afya. Pia wako na shida ya vile wanaajiriwa. Mimi nimesema mimi ni jirani kwa sababu labda ningekuwa mfanyikazi hapa, lakini we don't know the mode of employment.
huwa tunastukia tu watu wameajiriwa. Na nita shukuru sana kwa sababu DC ameweka wazi kwamba this is a government entity. Hii ni mali ya serikali. Na tunajua vile serikali inafanya kazi. Kama ni kazi kuajiri mtu, lazima kuwe na advertisement. Wangapi wamewahi ona advertisement ya Teazone, mkono juu? Mumesikia. We want transparency in the way employment is conducted here. Kama kuna kazi, hata kama ni ya mtu wa kuokota takataka, advertise. Otherwise, tutaona kama kuna nepotism, kuna unfairness, na tutashtukia kuona sura ngeni ngeni hapa. Na nikiongea hivyo, tulikuwa na mkutano bwana DC hapa, sio siku mingi zilizopita. Tukajaribu kusuluhisha shida ambazo tulikuwa nazo na management. We were with the management here, lakini hatukufikia mwelewano mzuri. We made a request that they bring their seniors and particularly the MD, but the next thing we had was that the policemen were supervising the placement of toilets. Nikiongelea mambo ya toilets. Toilets tumekuwa tukiraise issue na hiyo iko bado under welfare. Ukiangalia ngambo ile, hakuna hata choo hata moja. Hakuna. The reason why the T-zone was brought to place was to take care of the forest. Ukisanya wafanyikazi kama 3,000 na ujawajengea choo, wanaenda kuchafua the same forest ulikuwa una claim, una protect. I don't think we are working like that. Na kama tulielewana toilets zijengwe na tukaweka T-zone pressure, walileta toilets wameweka hapa. Sidhani kama zinasaidia wafanyikazi wetu zikiwa hapa. And now because we mounted pressure and they had to call the administration, wakuja wa supervise wakiweka. Hatutakuwa tunafanya kwa heshima, hatutakuwa tunafanya kazi namna hiyo na T-zone. T-zone si lazima msimamiwe na maskari ndio mjue lazima mjenge wafanyikazi wetu toilets. Kama ni hivyo mtasimamiwa na askari, mulipe hawa. Yes. We don't want to work with the T-zone under pressure. Na tutasema hivi, we are peace abiding. Na hakuna saa yenye tutafanya fujo hapa. I want to dispel those rumors that kuna watu wanataka kuleta ukosefu wa usalama. Sisi tunapenda usalama. Na tutapenda kuleta uharibifu wa usalama. Tunauliza tu pesa kwa wazazi wetu kwa wakati unaofaa. How would somebody work for 4 months without salary? Even you are also workers of the government. Na ninajua day 23 mko kwa account zenu. Ikifika 25 unalalamika. So hata hawa na kwa heshima wako na watoto wanasomesha. We have so many kids who have dropped out of school because of this T-zone. Mtu anafanya kazi mpaka anamaliza siku alipwi, anamaliza mwezi alipwi. Mwezi mbili, tatu. Anakula nini? Anavaa nini? Anasomesha mtoto nini? Tafadhali tutataka kuelezewa. The way our people will work for more than 4 months without pay. And when we ask that, we are not breaking the law in any way. Na tukoseshi usalama. Tulisema hivi. Na hata si tulisema, mimi mwenyewe ndio nilisema hivi. Hakuna haja chai ipebwe hapa na isaidi watu wetu. We know about the 15% benefit to the community. Hata mkienda Turkana, kabla mafuta ibebwe, lazima sehemu fulani ibakie kwa hiyo community. What does this tea benefit our community? Can you show us one single project that the T-zone have initiated here apart from contributing watoto wetu waanguke shule juu hawana fees? Tuko pamoja ama nimeongea mimi? Niendelee ama nikae? Sawa sawa, sababu unajua tuliambiwa tuchukue muda mfupi. Mukichoka museme nitakaa. Bas. Employment. Tumeambiwa watu wenye wako hapa wako internship. Kidogo wanatuambia wanalipwa na PSC. As far as I know, interns are not paid.
And we know that the channel to employ people wa T-Zone unawekwa internship. Wakitoka hapa na walisema wanatoka August, wanaenda kukonfirmiwa permanent kwingine. Na watoto wetu sisi tumesoma, tunabaki hatuna avenues za kuajiriwa. Yeah? We also have people here who can be taken as interns and be confirmed elsewhere. Juzi baada ya kuongea, tunaulizwa wapi watu watano waajiriwa. Do we have to complain for people to be employed? Do we? This thing sits on our land. Hapa ni sehemu yetu. Na serikali imesemwa vizuri ni nyinyi. Sidhani kama ni madhumuni ya serikali kutunyanyasa. These are what we want, if you have to note that. Number one, tunataka hospitali hapa ndani ama dispensary enye itashughulikia hawa. Unapata mfanyikazi wa T-Zone akigonjeka, anaenda akikopa, akikopa, akijitibu mpaka anakufia huko. Na hao wenye naongelea ni wazazi wetu. We want a dispensary here that will be administering health attentions to these people. We want a shop enye mkichelewa kuwalipa hapa mnawakopeshea, juu wamesumbua mawatu wa maduka huko nje. Tuko na wezi wengi sana. And for the record, bwana DC, for your information, maybe haijafika kwa ofisi yako, tumekaa chini Chebitoi. These are security issues. In the last 1 month, duka tano zimebomolewa. Na tumekuwa tukikaa, ya kwanza kuna kijana hapa aliibiwa TV. Uko wapi onekana? Ndaya, I'm not making up this. Ndio huyo, ajaona TV yake and some video equipment. Before we were done with that, mtu wa duka amebomolewa. Niko, wapi wewe? Ndio huyo. A different theft issue. Mpaka choo yenye imejengwa kwa ndani ya majani chai inabomolewa ndio mbao ichukuliwe. Those people who are stealing are none other than the workers of this T-Zone. Juu hawajalipwa. I think this is common sense. Yeah? So we don't want the T-Zone to come and help us here to breed thieves. And you will forgive me for saying that, but it is the truth. Yes. So, kando na kutaka hospitali na duka hapa, tunataka mtuchagulie mtu moja hapa mwenye mnamlipa, mwenye anaangalia maslahi ya welfare yao. Wasitoka hapa leo kama wajachagua mtu mwenye atakuwa anaongea kwa niaba yao. Tukitoka hapa leo, hizi toilet zitoke hapa na ziende mahali zinafaa kuwa kwa heshima kubwa. Ndio wafanyikazi waache kutuharibia msitu. Na ninashukuru watu wa forestry, nimeona mko pamoja na sisi hapa. Hata nyinyi najua mnaunga mkono hiyo. Away from that, underemployment bado. We have retirees working in this T-Zone. Na tuko na watu wamesoma hapa. Kuna mtu anaitwa Ngasura. Na ninajua hapo kwa mkutano hapo. I'm sorry for name calling, but check his ID. It is past government working years. May he pack and go home immediately. Ama nimekosea? There are so many complaints about the said person. Tunaambiwa amechukua vitu za T-Zone. Number one, tank, water tank ya 15,000 liters. Iko, sita muamusha, anajijua. Iko Kip Keljin. Tunaomba irudishwe. Na tulikuwa tumemwambia chief juzi. Battery ya tractor, same person, irudishwe. The same person used the T-Zone tractor kubebea mwanamke fulani miti kwake. So, we will want, why am I saying all this? We want accountability of all the materials na vitu zenye ziko ndani ya T-Zone. Sababu tumeambiwa T-Zone ni mali ya serikali, kazi yenu kama raia ni kuchunga mali. Hiyo mali yote nimesema ni yetu, na iletwe hapa mara moja. Na baada ya hiyo tuone ID ya mzee, kama imetoshea aende nyumbani tafadhali mzee, enda pumzika. We are still very youthful and we are so many school people here. Accountability ya pesa yao and the mode of payment.
The government have been very particular. Watu walipwe kwa account, ndio ushuru ukatwe. Sielewi kwa nini pesa inaletwa kwa bag. How do you carry 3 million in a bag to pay cash ones? It beats my logic because tukiwa hapa mkutano juzi, watu walikuwa nasema tunalipwa 410 shillings. Na manager Mr. Maritim, where is he? Alisema tunalipa 411. Am I right? Where is the 1 shilling disappearing? We want accountability of our people's money. Inaletwa kwa bag, ikichotwa chotwa shilingi kwa shilingi. Create accounts for our workers. Away from that, if it is not possible, lipa hao na M-Pesa. Hata hao wanajua kushika pesa. Ama anamonge na wanamrapisha. Kinde huwa pagin monge. Good. So we want these people's payments be channeled through accounts or M-Pesa. Mambo ya kuleta pesa na bag, atutaki. Yes. Na hiyo shilingi moja imekuwa ikipotea. We want it backtracked. Na tujue ilienda wapi. Because there are people here who are no longer working here, lakini wanadaiana hiyo shilingi. Firing without notice. Hiyo iko related na venye watu wanaajiriwa. Unafanya makosa, unajua kuajiriwa, unakunaitwa, unaambiwa, oh, ukosa, ingia kazi. Hakuna qualifications inalistiwa. And that is why, awa wakifanya makosa, ama umekosana na manager, supervisor, sorry, anakuambia, enda nyumbani saa hii, nimekuvuta. We don't think that is the way you fire workers. They are got to be noticed. You cannot fire our people without warning. And if you fire somebody, they are got to be a back pay. Kuna watu hapa wamevutwa kazi wengi na wakupewa pesa zao. Kweli ama uongo? Pass. Lipa hao. Kama mumevuta hao, lipa hao. Away from that, the relationship between Kuresoi factory and the T-Zone to exploit our people will never be entertained. We have been on record telling Kuresoi to bring back bonus, to stop spoiling our roads. Kuna kijana aliongea hapa akasema juu ya barabara. Amwezi sema mutengenezi barabara and you are part of the people destroying it. Yeah? Hii chai ikibebwa barabara inaharibika. Na lazima tukae chini kama shareholders wenye tunatumia hiyo barabara, tuseme tunafanya namna gani. And being part of the shareholders, the T-Zone must contribute to the maintenance of our roads. In line with that, I will echo the 15%. Ile sehemu yenye munafaa kurudisha community. Hii chai ikichukuliwa. Na T-Zone walisign contract ya kuchuna quality. Ni ukweli. Hawa wakichuna chai wanaambiwa mwaka chini kwanza. Tuangalia umechuna namna gani. 42 shillings. I think sahi tuliambiwa imedrop kidogo. Mukikuja kulipa hao 9 shillings. Na mumelipa 42 huko. I think that is called extortion. Improve their payment levels, rates, per kilo. Na hiyo ilikuwa isha semo hapa. Lakini nasema hivi. Can you pick one project you can do to the community? Mutuandie kama mtatujengea ECD. Ama mnaeza tutengenezea barabara fulani. Alafu, from there we will see that hii kitu tuko nayo inatubenefit. Kama waturukana wanakula pesa ya mafuta yao, kwani sisi hatuwezi kula ya chai yetu? Ha? Kimi kibarenga? Chechao tu alama chechao. Ara wakilo wa serikali? So, this one tafadhali. Na tunawapenda kwa sababu you came here to impact changes on our society and they should remain positive. Atutaki tukiraise issues munasema tunaleta violence. We told them stop blocking until we are given a clear way forward. And that is not wrong because we have been very patient. 4 months without pay. Atujavumilia kweli? Hawa watu wa T-Zone wametusumbua kwa kijiji na madeni. Yeah? Wametusumbua na madeni kwa sababu ukiona mtu wa T-Zone anakukaribia unajua anataka kuomba pesa. Na ni watu wanaamka asubuhi wakienda kazi mpaka jioni. Even before God, it is not fair. We know the government has problems with money at the moment. Lakini hatujasikia government workers hawajalipwa.
mungekuwa mumestrike hata hamungekuwa mkutano hapa hata nyinyi. So tafadhali muangalie hiyo issue. Nikienda kukaa. Interns wenye wako hapa, tafadhali tunawapenda na tuwafukuzi kwa society yetu. But we know that those are channels to eventually employ you. You didn't land here by mistake. We also have schooled people here with all due respect. Next time, intern positions be reserved for our own. Tuko na watu hapa wanaezawe kwa intern. Aya. Kando na hiyo yote, security issue. Watchmen are from only one clan. Popozi baayeku watchmen tuku. And it doesn't make sense, and it is beyond logic. Ukipata watchman anatoka kwa rabariet anaenda kuchunga uko. We really request the T-zone, kama ni Kibaraa zone, workers watoke Kibaraa. Kama ni kwa rabariet, workers watoke kwa rabariet. We only have one supervisor here, Lena. The rest are from I don't know where. Na nitaongelesha watu wetu mbele yenu. It is very shameful when I stand and talk for your rights on your behalf. I'm not even an employer here. Na wewe unachukua kikapu unaenda kuchuna chai, ni kama umeniambia chenye tunaongea, I make sense. We are not stopping anyone from going to work. We know our people are desperate. Lakini mukiona zile shida watu wanapitia, they are beyond. So kindly Teazone, na ndio nisionge kwa urefu, you are our friends. Na tumekubaliana kuishi kama community. Itakuwa mzuri wakati tunaishi kama mandugu wenye tunajaliana. Sio mmoja anahakikisha amechuna chai achukue on time, lakini ikifika kulipa pesa inakuwa shida. These people have so many issues, but the main issue is one. Ni nini? Pesa. Semeni wasikie. Bas. So tunaweza sema hiyo, unaona hiyo shida. Where is the managers? Unaona hizo shida za welfare au sijui toilets nini zimeamushwa na hiyo pesa imechelewa. Mungelipa hawa on time, hata hiyo maneno ingine ainge suka. Awangeona. Now since you placed toilets yesterday in place, ndio mtu aende toilet lazima afanye nini? Akule. Lipa hao sasa, ndio wakule, ndio waende kwa hizo toilets zenye mliweka hiyo. Those toilets are meant. Nimeenda kukaa, madam kuja. Nimeshukuru. Na nitarudi siku ingine kusalimiana na nyinyi kama mambo yenu imekaa samba. Imekaa sambamba. Madam, karibu ni sawa. Wakati Teazone walikuja hapa, unaona yule ile hadithi ya ngamia mwenye alikuwa na master wake alafu ikanyesha. Akamwambia nikubalie niingize tu kichwa. Vile aliingia akafukuza mwenyewe ndani na akakaa ndani ya hema. When Teazone came, they were paying people per 2 weeks. Then it became a month. Then 2 months. Then 3 months, and the story continued. Walituambia ilikuwa shida ya corona, lakini si corona ilienda kwa. Sasa haya wameniambia hiyo 411 yenye imeibwa mpaka ikakuwa 410 iko chini. Wata consider kama itawezekana wao waongezee kidogo. Anamuma yeye tu swa gravisha. Bongo missing, sema bongo missing. They are being paid 410 and the office ya pade. Pade, right? Ile siku moja wamefanya kazi ni 410 na office inasema wanalipa 411. Can you tell them to clarify where the one bob is going? Alafu from there waongeze hiyo pesa mara moja. Imagine, alafu working hours. Mpaka Jumapili watu wetu wanafanya kazi. Kwani hatuna makanisa? Nataka watu waende kanisa Jumapili. So kindly Teazone, can you streamline the working days and hours? Ya Teazone. And the responsibility, unaona mtu ni driver, ni supervisor, saa zingine ni watchman. Can you streamline the jobs properly? Kindly. Wamesikia. Unajua nikiongea sitamaliza, wacha itoshe. Anawao ujie
shida zenu zimekuwa summarized. Azee Newton gele. Imure njuba kwa nsombo. Imi mure ni kia kipa gata. Choto na njungo kikime na kiche. Kimago zile kitaima. Nema imu yu wabata. Kikose kabisa bichoto. Yele kinyigoni. Ure ne kipsikis bichoto wakata mozoni. Wen maza yege ure nolgadienye.